Huku Rais Mteule William Ruto anapojiandaa kula kiapo na kuchukua hatamu za uongozi kama rais wa tano wa Kenya, anakabiliwa na changamoto si haba katika kutoa huduma kwa wananchi. Mojawapo ya changamoto atakazokabiliana nazo ni kutegua ni mbinu atakazotumia kulikwamua taifa kutokana na mzigo wa madeni. Wananchi wakitarajia kupata jibu kuhusu gharama ya maisha ambayo inazidi kupanda. Sisi ilikuwa anapojiandaa kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais Mteule William Ruto ana kibarua si haba, wa Kenya wakiwa na matarajio mengi kuhusu yale wanamtaka yaangazie. I William Samoei Ruto. Na anapomrithi Rais Kenyatta, kati ya matarajio wa Kenya ni kuwa atatimiza ahadi yake kuwa katika siku 100 za kwanza atapunguza gharama ya maisha. Jumapili alipohudhuria ibada ya shukrani kaunti ya Meru, alisema kazi imeanza na kuwa Wakenya wataanza kuvuna matunda ya uongozi wake punde tu atakapoapishwa, haswa kwenye sekta ya kilimo. Nimeketi chini na watu wa wizara ya kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii. Hatua hii anasema itachangia pakubwa kuhakikisha mkulima anasaidia serikali kukuza chakula na hivyo basi kila Mkenya kuweza kupata lishe. Ni lazima tuanze safari ya kubadilisha gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. La mno zaidi ni swala la mzigo wa madeni, hali iliyoweka taifa katika kurunzi na kuyorodhesha katika mataifa yenye hatari ya kunyimwa mkopo na shirika la fedha duniani IMF. Zaidi ya 57% ya bajeti ya Kenya ikitumika kulipa madeni, Ruto akisema hili nalo ana jawabu. Na ili tuweze kusimamisha, lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na biashara, tulipe ushuru. Kila mmoja wetu alipe kodi ya serikali, ndio tuwe na pesa ya kuendesha taifa letu la Kenya. Tayari Ruto ameahidi kuwa atafanya juu chini kusitisha mkopo, huku akisema kwa sasa itawabidi kukopa ili gurudumu la huduma za serikali kwa Wakenya lisikwame. Tutapanga hustlers fund, na mkipata hiyo pesa mfanye biashara, mkumbuke kulipa ushuru ndio muwe na pesa ya mwaka ujao, ndio tuongeze hustlers fund na tuweze kusimamia kama watu wa taifa letu la Kenya. Swala la ufisadi ni kero kwa taifa la Kenya, huku Ruto akiwa ameahidi kulenga wale wanaovuna pasi na kupanda, haswa kwa kesi za mafisadi, iliwe funzo kwa wale wenye tabia hiyo mbovu. Wakazi wa kaunti ya Mombasa walioajiriwa kwenye bandari ya Mombasa na wakisubiri kwa hamu kwa Ruto kutimiza ahadi ya kurejesha operesheni kule Mombasa baada ya Rais Kenyatta kupendekeza ya Naivasha kutumika. Kibarua sasa ni kwa Ruto na wale wanaohudumu naye katika serikali ya Kenya Kwanza kutimiza malengo yao kwa Wakenya.